Jana mmemsikia msajili amesema kwamba anaifutia Chadema ruzuku, anatishia kukifuta chama hiki kinyume cha utaratibu wa sheria. Tukijaribu kueleza mambo yote, hata hiyo barua yenyewe ya huyo aliyelalamika, mwanzo aliandika kama anamwandikia msajili rufaa. Sisi tukamjibu msajili kwamba wewe sio mamlaka ya rufaa ndani ya chama chetu. Chama chetu kina vyombo vyake vya kufanya rufaa kama mtu ana malalamiko. Kwa hiyo kama mtu amekuja kwako, mwambie arudi ndani ya chama, ashughulikiwe ndani ya chama. Msajili akamwambia toa hiyo barua, andika barua kama malalamiko. Kwa hiyo barua yenyewe imeandikwa na msajili, yeye ndio mshtaki, yeye ndio mlalamikaji, alafu yeye ndio jaji anayetaka kutoa hukumu dhidi ya chama chetu. Sasa ndugu zangu, maamuzi ya tuliotoa tarehe 23 na tarehe 24 ni maamuzi ya kamati kuu ya chama chetu. Hayakuwa maamuzi yangu binafsi. Chama chetu kilisema barua ya msajili ni batili kupitia kamati kuu ya chama chetu. Sasa na kimeendelea kutambua viongozi wetu wale tuliowateua kwenye baraza kuu la tarehe 22. Tunafanya nini baada ya hapa? Tumeitisha kamati kuu ya chama tarehe 3. Tutarudi kwenye kamati kuu kujadili barua ya msajili na tutatoa mwelekeo wa nchi ni wapi tunaelekea. Nataka nitumie nafasi hii kumwambia Rais Samia, kwa sababu najua ndio yuko nyuma ya hili jambo, kujaribu kuishambulia Chadema na ajenda yake. Rais Samia, ukijaribu kufunga mbinu za kidemokrasia za watu kudai haki yao, mimi nimeambiwa jana kwamba niangalie sana namba zangu zinahesabika. Nataka niwaambie watu wa Arusha, sitakimbia nchi hii hata dakika moja. Nitakuwepo kama damu yangu itamwagika katika kutetea haki na usawa katika nchi hii, na imwagike, lakini msirudi nyuma, tusonge mbele mpaka tutakapopata mabadiliko ya nchi hii. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu msajili ni adui wa demokrasia ya nchi yetu. Alifanya hivyo kwa CUF. Lipumba aliyejiuzuru mwenyewe mbele ya uso wa dunia, akatoka kwenye chama, akabaki Maalim Seif. Lipumba akaenda akakaa miezi iliyotosha, akarudi, msajili akapora chama, akamkabidhi Lipumba na akampa ruzuku Lipumba. Msajili huyu ameipora NCCR kutoka kwa James Mbatia, akakabidhi kikundi kingine cha watu. Leo tarehe 28, Mahakama Kuu ya Dodoma imesema uamuzi aliofanya msajili ulivunja sheria, chama kirudi kwa Mbatia. Kwa hiyo msajili anahusika kuua chama, anahusika. Kwa nini tuko hapa kuzungumzia uchaguzi? Kwa nini tunazungumza kila aliyepanda hapa anasema kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Hii hapa ni katiba ya nchi yetu. Ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa tunaposema wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote, maana yake nini? Maana yake ni kwamba badala ya wewe, mimi, mtu wa Tarime na mwingine kwenda bungeni tukajiwakilishe, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu aende bungeni. Kwa sababu wote hatuwezi kuwa marais, tunateua mtu mmoja awe rais, asimamie rasilimali zetu kwa niaba yetu. Ndio maana ya katiba kusema hivyo.
Ndio maana ya katiba inasema wewe ndio msingi wa mamlaka, na lengo la serikali itakuwa ni ustawi wako, ustawi wa mwananchi. Serikali itumie rasilimali zetu kufanya muishi vizuri. Ustawi maana yake ulale sehemu nzuri, upate chakula, utibiwe vizuri, watoto wako wasome vizuri. Leo tunazungumza Arusha, miaka 63 baada ya uhuru wa nchi yetu, kwenye nchi ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina. Ukianzia ukanda wa pwani, Dar es Salaam, unakutana na bandari ambayo ina kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, na nautical maili 200 kuingia ndani. Tuna misitu. Mbuga ya Seru ni mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima, iko ukanda wa pwani. Ukienda Lindi na Mtwara, unakuta mpaka kule Ruangwa, unakuta dhahabu, unakuta kopa zinazotumika kutengeneza nyaya za umeme. Kopa inatoka Tanzania. Huo ni ukanda wa pwani, na mambo mengine mengi tunayoweza kuzungumza mpaka kesho asubuhi. Ukija ukanda wa kaskazini, unakutana na mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Unakutana na madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ukienda ukanda wa ziwa, na hapa ukanda wenu pia, unakutana na mbuga ambayo iko kwenye maajabu 7 ya dunia, Ngorongoro. Hizo ni rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea hapa. Ukienda ukanda wa ziwa, ukianzia kule kwetu Tarime, unakutana na dhahabu. Nenda Geita ni dhahabu, nenda Kahama ni dhahabu, nenda Nzega ni dhahabu. Kila kona ya nchi hii ni dhahabu. Tanzania ni nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi kwenye dunia hii. Na leo nilipokuwa naangalia bei ya dhahabu, kwa gramu moja ya dhahabu ni shilingi 290. Nikisema gramu, ni ule wembe ukiuchukua ukauvunja hivi, kale kamoja kale ndio shilingi 290. Nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi. Ukiwa kwenye ukanda wa ziwa, unakutana na ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima, yani hii ambayo leo inachukua bandari ya Watanzania, wanakabidhi kwa Waarabu. Dubai, mwaka 61 Dubai ilikuwa jangwa. Dubai ni jangwa, walikuwa na watu 70,000. Leo Arusha wapiga kura peke yao mko 600,000. Nyie ni wengi mara 6 mara 7 kuliko ilivyokuwa Dubai mwaka 61. Dubai, sisi tunapata uhuru tuko 8,000,000, wako 60,000 wanatembea jangwani, wanaokota tende. Wamevumbua pipa lao la kwanza la mafuta mwaka 69. Mwaka 63 sisi tuna chuo kikuu. Nchi imesimama. Leo tunachukua bandari ya Dar es Salaam, tunawakabidhi Waarabu. Wako 3,000,000, sisi tuko 63,000,000, kwamba sisi hatuwezi kuendesha, sisi ni mandondocha. Tunawapa Waarabu 3,000,000. Uwanja wa ndege wa KIA ameujenga Mwalimu Nyerere. Kila mtalii akitua analipa $55, akiwa anaondoka analipa $55, $110, shilingi 300 kwa kichwa kimoja, kutua na kuondoka. Unapitisha watalii 1.5 milioni. Hiyo nayo hatuwezi kukusanya, tumewakabidhi Waarabu wa Dubai. Nchi inachezewa kushoto na kulia. Watu wetu ni maskini, wanataka tunyamaze, msijue haya yanayoendelea. Sisi tumekataa kunyamaza. Nyie mnasemaje Arusha? Nyie mnasemaje Arusha? Nyie mnasemaje Arusha? Chama chenu kimekataa kunyamaza. Hii ndio vita inayosababisha wajaribu kutuua. Hii ndio vita wanayosababisha watuweke ndani. Hii ndio vita wanayotaka kuweka chama hiki gerezani kwenye kifungo. Tumesema hatuendi kwenye uchaguzi bila reforms. Huyu mama amesema anakubalika. Sisi tunataka uchaguzi huru. Hatuwezi kwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga ambayo refa ni Haji Manara. Hiyo mechi haiwezekani. Au Simba inacheza na Yanga, alafu mshika kibendera awe Ahmed Ali. Magoli yote ya offside ya Simba atasema ni magoli, kwa sababu atakuwa anapendelea timu yake. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Omari Ramadhani Mapuli ni katibu mwenezi wa CCM mstaafu. Tunaendaje kwenye uchaguzi huo? Sisi Chadema tumekataa. Nyie Arusha mnasemaje? Nyie Arusha mnasemaje? Nyie Arusha mnasemaje? Hiyo ndio vita wanayotupiganishia.
Hatujaiba mali ya mtu, tunataka haki. Rais Samia, umesema unakubalika. Tunataka uchaguzi ipigwe dakika 90. Lissu asimame hapa na wewe usimame hapa, igongwe 90 ya haki. Asubuhi saa 12 tunataka tume ambayo hata Chadema ikiingia madarakani ikishindwa kutekeleza yale inayowaahidi wananchi, muwe na nguvu ya kuipiga chini Chadema na kuweka watu wengine ili nchi yetu iende mbele. Tunaomba mtuunge mkono. Tunaomba mtuunge mkono. Tunaomba mkitetee hiki chama. Tunaomba mkichangie. Msimame na hiki chama. Msisimame na chama vibaraka. Vita hii tutaishinda tukiwa pamoja. Tuna fomu hizi hapa za petition ambazo tunahitaji kila Mtanzania asaini hapa. Tunahitaji saini milioni 15 tuzipeleke Umoja wa Mataifa kuambia Watanzania wamekataa wizi wa uchaguzi. Kila mtu asaini. Viongozi wetu wazunguke nchi nzima, kila sehemu, waungeni mkono. Arusha mnasemaje? Arusha mnasemaje? Arusha mnasemaje? Wanaounga mkono ajenda ya chama nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. DJ tulia. DJ tulia. Wanaounga mkono ajenda ya chama ya no reforms no election nyosha mkono. Nyosha mkono. Waandishi wa habari pandeni juu. Arusha no reforms. Arusha no reforms. No reforms. Asanteni sana Arusha.